So dada akaanza kusema na mkiendelea hivi nitawachomea kwa nyumba na nirudi Sudan. Unaona? Hana sisi tunakaa tunaona kwa news tunaonanga yenyewe ni kweli watu wanakatangwa. The whole of 2024 hiyo Ramadhani nilikuwa naomba nipate mtu. The reason why nilikuwa naomba nipate mtu ni juu sikuwa nataka kuingia kwa haram relationships. Mimi nasema nika yangu ilifanywa so fast. Shojota the girl alikuwa like mimi nataka kuwa haraka. Yaani ilifanywa tu haraka. That is the first red flag. Yes. Alinipiga makofi papa. So the more ananipiga hivi nakumbuka venye mama wangu alikuwa anafanya. Ananipiga hivi na niletea hizo trauma. Hadi nikamuuliza, "Guy, ni mbona unapiga hivyo?" Akaniambia nitakupiga tena na tena na tena. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. I welcome you to this episode of Tuko Talks. And on this episode, we're going to have a perspective of a different faith. How rare is it for us to sit down with a Muslim lady telling us about her marriage, which only lasted for 2 months? What did she find in there, in those 2 months, that made her leave it? Come, let's learn. Anaitwa Zainab Shaban, 24 years old. And I'm here to talk about my story. Venye nimetoka kwa toxic family to toxic marriage, which lasted for just 2 months. Yeah. That's where the story is, why your marriage lasted for 2 months. So let's talk about how you grew up and what are some of the things that make you describe your background as toxic. So mali nitaanza mali dad alikutana na mom. Siwezi sema the exact year yenye walikutana. But walikuwa naishi pale Mukuru kwa Jenga. So hapo ndo kina mama walianza life. And then ndo akapata first born wao. Before my sister sasa tulikuwa na another brother alikuwa anaitwa Abbas. But Mwenyezi Mungu akafanya mambo yake akamchukua. Then ndo wakatoka huku wakaenda Mombasa. Ndo saa hapo mama akashika boli ya sister yangu. So after kushika boli ya sister yangu, so unajua dada alimpeleka kwa family, walienda kuishi kwa family mali sister ya dada ako out of families, brothers and all that. So ndo wakati mama hiyo time ilikuwa tu ana struggle venye atapata chakula juu dad ilibidi sasa travel from Mombasa to Sudan kutafuta venye watasurvive. Juu alitafuta kazi Mombasa akakosa, so ilibidi akaconnectiwa Sudan. But sasa time yenye mama akajifungua msichana. So kujifungua msichana, I guess hapo ndio chuki sasa ndio ilianza sasa kuingia kwa nyumba. Auntie yangu sasa alianza kukua ile wivu juu yeye ana mtoto msichana. Yeye amezaa tu watoto. So mama akaona hapa haiwezi kana watu. Ndio sasa kutoka huko wakarudi tena Nairobi, akawaachia kila kitu kwa Mombasa. So akarudi Nairobi. Hiyo time dada alikuwa sawa, alikuwa anaelewananga na mom venye couples wanaweza elewana nini. So venye walikuja Nairobi wakaanza life tena. So dad kazi yake ya Sudan ikaanza sasa kuwa poa. So alikuwa anakuja anakaa kama 3 months, anakuja kuona mom hivyo. So ndio dada akapata njia venye wanaweza nunua shamba. So tumejenga nyumba pale Mlolongo. Hapo sasa ndio tena wakakuja sasa tena wakaanza life. So auntie yangu kujua mama wangu amepata ball ya pili, akauliza ni gender gani, akaambiwa ni msichana. So hapo sasa ndo akaanzanga sasa kuchukia mom, like vitu sasa unajua ile ufitina. Sasa hapo ndo akaanzanga sasa ufitina, anakuja anaambia dad stories zenye aziko, akaachanga sasa like anachukia mom sasa kabisa. Hata unaweza shindwa ni kwa nini. Mimi after kuzaliwa nini ndo sasa hiyo tunaendelea kugrow venye mom sasa wanasukumana na dad. Dad alikuwa anatutake care hiyo time. Tulikuwa tunampenda hiyo time kama baba venye sasa anaweza take care watoto nini. Sasa sijui nini ilikuja kumuingilia. Dad sasa akaanzanga ni kama anatuchukia. Unaona, hataki kuona tena mom. Hataki kusikia
anything yenye mamangu anamwambia, venye walikuwa nakaa kitambo kama couples wanaongea, so imefika mahali dada hataki kusikia anything. So ndo dada akajiingizanga sasa kwa bad companies. Hiyo venye sasa nilikuelezea venye anatumia hizo drugs nini, akajiingizanga sasa pale. So unapata mama anasi kwa nyumba, so ni dad tu ndo anaongeanga, and then hakuwa anaongea tena polepole venye alikuwa anaongea kitambo, hata huwezi jua kama wana argue. So imekuwa anatuonyesha hadi sisi venye wanavurugana na issues zao. Na wakati huo bado walikuwa anafanya kazi Sudan. Hiyo time alikuwa tu bado anafanya kazi Sudan. Ndio sasa auntie yangu akamchukia sasa zaidi. Sijui alitumia nini kushika dad. Mimi naweza sema tu nikaa alimshika na hizo madawa and all that. Ati akamshika na madawa. Wewe unamaanisha nini? Hiyo kumshika na madawa, so unajua tu like venye watu wa Mombasa wanakuanga like kwanza ukishakuwa like kuna mshirikina maybe kwa boma and all that. So ushirikina. Yes. So vitu kama hizo yetu ndo alianzisha kwa hiyo family. So akashika nani sasa? Sasa akashika dad. Your yes, aunt. For my aunt. Because the way dad alikuja akachange ilikuwa huwezi sema hata kama ni bad company yako nayo anaweza change tu hivyo like hivyo immediately like once dad all of a sudden ashaingiana na bad friends like hiyo kutumia drugs and all that ilikuja kwa sasa extreme like hataki hata kuacha. So disi tuko like ini kama ni kitu tu ametupiwa, unaona like si normal, kwa sababu hata mtu normal hata kama anatumia drugs inafika mahali anaona life yangu iende vizuri at least aache, but for my dad hakuacha. Ni gani hizo alikuwa anatumia? Pombe, hizi tu drugs, bangi, sigara. And they were ruining him. Zilikuwa zinamruin. So unaona hiyo time ni time yenye tukiwa wadogo ndo alianzanga saa kutumia all that. Au ma friends zake walikuja sawa kamuingia kwa damu, unapata hata nyumba ikuisha venye nafai kuisha. Hiyo time so tunaona anaenda Sudan anarudi, sasa inafika mahali akienda Sudan anaenda anakaa sasa. Ile 3 months yenye alikuwa anakuja sasa hakuji sasa 3 months ana prolong. Kuna time auntie yangu alikuja kutu visit kwa nyumba, hiyo nyumba ya mawe sasa mali tumejenga. So ndio hiyo siku ameingia, kwa handbag yake alikuwa amebeba nyanya moja, mchele nusu na sijui ilikuwa ni kitunguu ama ni nini. And then amefika ametoa hiyo mchele kwa handbag and then anatuambia tumwekee glass nusu. Tukamwekea glass nusu, akakula mchele mbichi. So ndo mama kaitanga au mashek fulani wakakuja wakaanza kutuambia. So ndo venye shek alikuja tuko like venye anaweza kuombea, si tukaona. So alikuwa anatuonyesha things kulingana na venye yeye anaona. So alikuwa anatuonyesha things, anatuonyesha ati mama alikuwa anataka kufanya mwenda wazimu. Unaona, and then anatuonyesha dada amefungwa uko Sudan ndio maana harudi. Na hiyo time yenye shekha anatuonyesha hivyo dada amefungwa uko Sudan, so kumbe alikuwa amefungwa akakaa 3 years. Unaona, so alikuwa anakuja after 3 months alikaa 3 years. Alikaa 3 years sasa. Huyo shekha akatuonyesha amefungwa, kuna mwanamke amemfunga uko Sudan. Si tunashindwa ni mwanamke mgani. And then tena anatuonyesha mom alikuwa anataka kufanya mwenda wazimu. So that means atungeita huyo shekha, my mom angekuwa. Hiyo ndio ilikuwa aim ya sister ya dad. Oni sister ya dad ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi. Alikuwa anafanya hizo kazi, cause hiyo kukuja kukula mchele vitu kama hizo. Hai, so ndo tukaanza kuwa na wasiwasi. So ndo mama akasema tunaweza fanya nini? Tufanye baba yao arudi. Kwa sababu akikaa huko yeye that means ameenda sasa, hata wairudi. Unaona ni mtu kufungwa amefungwa. So ukisema mwanamke amemfunga, si ati amefungwa na mtu wako Sudan. So tunaambiwa dada alienda akakutana na mwanamke, huyo ndo mwanamke pia amemfunga. Amemfunga huko ataki arudi kwa familia yake. So ndio mama akauliza Sheikh anaweza fanya nini kurudisha dad back. So ndio tulipray, tukamwambia rudisha tu babangu. Bila kaka tu 2 months akarudi. Hiyo ilikuwa back 2013. Venye alirudi akatusimamisha madrasa. Hapo sasa ndo tulisimamishwa kusoma madrasa. Akaanza kusema si hata mkae na mimi, mspend time na mimi, kwani mimi si baba yenu. And then my dad alikuwa ever rude
kwetu sisi kama watoto amekuanga ever rude. Venye alirudi akatufukuzanga. Akafukuza kwa nyumba. Akatufukuza kwa nyumba, akatutoa mimi, sister yangu, yote brother yangu mdogo hakuwa amezaliwa. So tulikuwa wawili, mimi na sister yangu na mama yangu. So akatufukuzanga. Mama akaanza kujirudisha. Unaona venye unaweza jirudisha at least tujue venye mtoto wako atenda form 1 nini. So mama kujirudisha, anarudi kusema sorry na si yeye ndo amekosea. At least sisi tuweze kufanya nini? Tuweze kupatilia education yenye mama amesha kitu promise. So tumerudi. Akikuja usiku kwa nyumba, anakuja saa 8 hizo masaa, anaanza kelele. Akuje na mabeshte zake kwa nyumba, anze makelele, na kesho unafai kuwa shule. So unapata imefika saa 9, saa 10 bado sijalala. Bali sasa walikuwa wamefikishana na madhe. Waelewani kabisa. Unapata sasa mambo yao imeanza sasa kutukula sisi watoto. Unaona? So dada kaanza kusema, na mkiendelea hivi nitawachomea kwa nyumba na nirudi Sudan. Unaona? Hana sisi tunakaa tunaona kwa news, tunaonanga yenyewe ni ukweli, watu wanakatanga katangwa. Kuna wababa wanakatanga watoto wao kwa nyumba, wanachomea kwa nyumba nini. So sisi tukaanzanga kuwa na hiyo uoga, tukaanzanga sasa kuanza kuripoti mambo. Tukaendanga sasa kuanza kwa chief. Kwenda kwa chief, tujaipata usaidizi yoyote. Hakuna usaidizi yoyote yenye tushaipata. Tukamwanga sasa kwenda kwa hawa watu wa dini nini. Dada akitaka kuja kuongeleshwa anakataa, hataki kuongeleshwa na mtu. So ndio sisi tukaamua yenye this time hatutaendelea kukaa na dada. So ndio kumbe yeye alikuwa shapanga venye sasa this time atatufukuza sasa na njia mbaya. So tukamwanga kupeleka dad kwa children's right. Unaona? Kumpelekanga kwa children's right, tukaandikiwa barua na huyo msee wa children's right. Akatuambia barua pelekeni baba yenu. Kumpelekea hivi, I remember very well, ilikuanga Saturday. So Sunday tukaambiana na mama, acha hii barua tuweke, tutampatia Sunday. So kumpea Sunday, tukangoja akakuja jioni. So kukuja jioni, tukampatianga hiyo barua ya children's right. Kusoma, akaanza, mama sasa kunipeleka kwa children's right, si ndio? La, mtalala hapa. So dada akianzanga hivyo, mimi nilikuanga naekanga toothbrush kwa mfuko, nachukua simu yangu naeka kwa mfuko, navaa jacket, navaa socks, na navaa na jihami juu najua anytime tutalala nje. Na ni kweli dada alingoja, ametuvuruga mpaka saa 8, akatufukuza hiyo saa 8 usiku. So ndo after nilimaliza high school, ilikuwa 20, hiyo time ya corona. Ilikuwa 2020. But so unaona hatukufanya, ilikuja tukafanya ni 2021. Ndio nilifanya KCSE. Kwa hiyo shule yenye nilikuwa nasomea hapo Kayole ndio walikuwa natusupport. Hapo sasa nilijoiningi Hope Worldwide. Wakanisomesha course ya venye sana nilimaliza, wakanisomesha course ya nini ya beauty. Tukafanywa mentorship, how to talk to girls, venye girls wanafai kubehave hapa nje. Tukafanyanga, nikapewa cert. So pia hao ndo wakajitolea kutusomesha courses yenye mtu sasa anataka. Hao ndo wakananzanga kunisupport course ya tourism and management. But sasa tukasoma hata sikukaa sana. Wakasema sasa from hapa tunafaa sasa kufanya nini? Kwanza kulipa fee. Na unaona sasa sikuwa stable, bado sijaingia job nini. Hapo sasa ndo niliachianga. How did you get married? So hiyo 2024 sasa cha nianzia hapo. So 2024 sister yangu akapetanga umuhimu wake, wakasema wakaplan sasa kufanya nini? Kuoana. So for me, juu mimi ndio sister yake kama second born. So mimi ndo tukaanzanga sasa kuplan on how venye marriage yao venye itakuwa hiyo time. Wedding. Ilikuwa tu simple nika. Tukafanyanga hiyo venye unaenda kutafutia sister kwa nyumba akuwe comfortable, na yani kila kitu kuwe comfortable. Ndio yote mwenye anaingia kwa vitu zikuwe sawa. So hiyo time ndio tunaenda
sister yangu anaolewa, yenyewe tukanotice babangu ni mgonjwa. Alikuwa shaanza kutokewa hadi na macho ya yellow ilikuwa shaanza kuapia. But si haikuwa imeshika hiyo time. So venye sasa hiyo macho ya yellow imeanza kuapia pia yeye akakuwa ni ile wasiwasi, akatuambia yenyewe ni kama nimefanya nini? Ni kama mimi ni mgonjwa. Unaona? So hapo ndo akatuambia, hapo ndo nimedecide kuachana na hizo vitu zenye alikuwa anatumia. Akaanza sasa kuachana nazo. So at the same time ndio mama yako alirudi kwa nyumba yake. Hawakuturuhusu kurudi. Okay. And then hiyo time nilikuwa nishajuana na my ex-husband. Ndio tukishughulikianga sister yangu story ya nyumba bado tu nilikuanga na huyo. Nilikuwa nishajulishana na yeye, tusha meet hivyo. Mshajuana na your ex-husband? Are you dating? Ama kuna hatukuwa tuna date. Like tulikuwa tu ni kujuana. Juu hata venye tulikalishwa kwa hiyo tulikutana tu kwa restaurant. And then huyo mama mwenye alikuwa anatusomeshanga madrasa ostadha ndo akanijulishana na yeye. So hiyo time yenye nilienda kukutana na yeye, tulienda kukutana na yeye kwa restaurant. And then tulikuwa watatu. So yeye, my ex-husband alikuwa amekuja na sheku wake. And then si tulikuwa watatu. So tukaekwa hapo. Hiyo time, so tukikutana na yeye alikuwa like amebambika kuniona, unaona. Juu alitumia tu picha yangu akaambia ndo msichana, unamwona aje hivyo venye watu tu wanaweza julishwa. Akasema ako sawa, so tupange time tufanye nini tukutane. Ilikuwa na Sunday. So tukakutana hapo South Sea. Kukutana na yeye akakubali. So tukaachwa wawili kwa meza tuongee. Unaona? Wewe unasema alibambika kukuona. Wewe ulibambika kumuona? Yeah, me for me was okay. Me for me kitu yenye ilikuwa kwa akili yangu ni yenyewe ni kama God ameanswer my prayers. Just the whole of 2024 hiyo Ramadhani nilikuwa naomba nipate mtu. The reason why nilikuwa naomba nipate mtu ni juu sikuwa nataka kuingia kwa haram relationships, sikuwa nataka demona kaa nje, maybe kitu tu inaingianga mtu ana mess up and all that. So for me I didn't want that for my life. So ndo kukutana na yeye tukaanza sasa kuongea. The more tunaendelea kuongea akaniambia ako na 4 kids. So kwa hao 4 kids alipata na different women. Was that a shock to you? Me for me siwezi danganya, nilikuwa shocked. At first nilikuwa shocked. And then so ndo akaniambia amepata na different women. Huyo wa kwanza amepata na mwanamke mwingine akaenda hivyo. So hao watoto wawili ni wanawake different. But aliwachukua akawapeleka kwa mama yake nyumbani. So this other 2 alipata na bibi. Alikuja tena akaoa, akapata hao watoto wawili. But bibi akaenda. Like walikuwa nizo misunderstanding, then wife akaenda. So for me, I'm just like, it's fine. Like kukuwa na mtu wako na watoto, that's for me it's fine, cause nizasema hapo sitaki mtu mwenye ako na mtoto and then unapata pia mimi labda siwezi za, unaona. So me for me kwa akili yangu ilikuwa hivyo. So for me I'm just like, kids are blessings, vitu kama hizo. I won't judge you kulingana na your past life. For me I wasn't there, unaona. So mimi nikamkubali, nikamwambia kama repent kwa Allah na Allah akakusamehea, hatufai kuwa tunaongelelea your past. Sasa tunafai kuwa tunafanya nini? Tunaongelelea the present. And then for me was like, nilianza sasa kujiuliza mbona bibi alienda at the same time. But sikuwa nataka kumuuliza, ingekaa ni kama nachoma, unaona, ninamuuliza inakaa ni kama unachoma. So me wanted like tukishajuana at least nijue if kama the guy ana co-parent na the other lady, unaona. Cause mnaweza co-parent si lazima mrudiane. At least watoto, kutupa watoto si kitu nzuri juu pia mimi nimefanywa the same thing na my dad. So tukajuana, tukaelewana. Yenyewe ilikuwa something nice. Mimi naweza sema hiyo time yenyewe tulikutana ilikuwa something nice. I don't know for him but for me nilikuwa na feel yenyewe this is a bond, unaona, finally. Unaona. Venye tu tunaendelea kuongea na huyo ex-husband tukaelewana ni lini tutafunga nika. Ili yangu mimi naweza sema nika yangu ilifanywa so fast. Unaona, yani iliharakisha. Jota the girl kwa like mimi nataka kuwa haraka. Yani ilifanywa tu haraka.
That is the first red flag. Yes, ilifanywa haraka. And then time ya kukuja kuleta posa kwetu, akakuja akakutana na mama. Unaona, so kwetu, unaona sa mama hawakuwa na dad in the same house. So akaleta posa kwa mama, wakaleta sijui gifts, shopping, nini. Ndio hapo sasa wakakaa elewane na mama. Wakapeana posa, vitu kama hizo tukaelewana, tukaset date ya nikah, tukasema date 19, ilifanywa haraka. Hata ilikuwa inafaa kufanywa date 18. Nikani? Hiyo kusign. Okay. Sasa hiyo ka small ndio ikuwe halali, ndio muweze kukaa the same house. Yes. Kabla watu wangoje harusi, vitu kama hizo. So mnafaa kufanya nikah, ndio hiyo ni halali, mnafaa kukaa kwa nyumba. Sasa ndio ikuwe way through ya kukaa kwa nyumba, hata anaweza nishika, anaweza fanya nini. So ikakuwa hivyo, kapeana posa. So ndio nikaulizwa babako anaweza taka nini. Hiyo time dad bado hakuwa amelazwa. Kabaianga dad kanzu, tukamfanyanga shopping, wakakuja wakaona mzee. Mzee tu akamuongelesha venye wanazingia kwa marriage, ni msichana wangu, vitu kama hizo. Kitu yenye dada aliambia kijana ni msichana wangu akikulemea mrudishe hapa. Cause hiyo time yenye dada alijua ni mgonjwa, dada alianzanga saa kurudi chini. Unapata hata tukienda kumvisit hana shida, natuongelesha tu vizuri, anything zilianza saa kuchenjia hapo. So huyo akaambiwa hivyo, akaambiwa msichana akikushinda mlete. Wakaelewana, sawa. So mimi nikah yangu ilifanywa pale Isili Artist Mall. Ni Artist restaurant iko pale Isili opposite BBS Mall. So dada akaleta kwa na gari. Yani ilikuwa tu, for me ilikuwa a beautiful thing. I don't know for him venye ilikuwa. Ilikuwa a beautiful thing, but vitu kama kutafuta nguo venye nilienda kusaidia sister yangu kununua nguo, mimi nilijifanyia mimi mwenyewe. Hakuna mtu mwenye alinisaidia. Tena nikanunua nguo zangu, kanijinunulia nguo yangu ya nikah, nini hizo nguo mpya. Msichana Mwislamu akifai kuolewa afai kwenda na nguo zake mzee kwa nyumba ya bwana. You have to buy new clothes. Okay. Yes. So mimi nikaenda Isili nikanunua new clothes. The guy was providing. Me, I don't have an issue with that. Hiyo time sasa sijui ndio alikuwa na try kunionyeshanga green flags ndio nijue yeye ni mtu mzuri ama nini. But alikuwa ananunua. So hiyo time ya nikah imefika. Ngoja kidogo. Kwa nini hufai kwenda na nguo zako mzee? Yani haiko allowed. Haiko allowed. Si umeenda kuanza new life. So hiyo maana nafai kuona everything new. Okay. Yes. Interesting. So tukafunga nikah date 19. Alafu time yenyewe sasa ndo tunaoana na huyu mtu mwenye sana anatushikanisha, the sheikh mwenye anatushikanisha hakuuliza kama any one of you kama ni mgonjwa. Because mnafai ni watu tu mmekutana. Ujui mtu alikuwa anafanya nini. Hatukupimwa, hatukufanyiwa hizo vitu zote venye zinafai kufanya. Si tulishikanishwa tu. Sikusaini hata pale. Juu ati wamelipia hoteli ya just kutoka saa 10 mpaka 6. So unaona ni kitu kama 1 hour na hata sikusainia nini yangu pale. Ulisainia wapi? Nilikuja kusainia asubuhi kwa nyumba wakati nishaingia. Na maindio time yenye tukutana na huyu mtu nilidanganywa miaka. Nilikuwa nikuulize miaka yake. Alikuwa mzee? Alikuwa older. Nilidanganywa miaka na nikadanganywa ako na watoto 2. Lakini wewe alikuwa amekuambia ako na 4. So before nilikuwa nimeambiwa ako na 2. So kufika pale ndo naambiwa ako na 4. Miaka uliambiwa ako na ngapi? Ati ako tu 30. Alikuwa 35, 36 huko. So hii nilikuja kujulia pale kwa nyumba. Wakati nishaingizwa ndani. So the girl anaishi Mirema. Na mimi niliambiwa anaishi Thika. Sikwambia anaishi Mirema. So nikapelekwa hadi wapi? Mirema. Tumeingia, kina mamangu alikuwa ashafika, tukaenda. So unajua kwa nyumba ya mali msichana ameolewa kwa dini ya Kiislamu, room yenye kijana na msichana wanafai kushare inafaa kuwa locked. Unaona? Mimi ndo nafai kuwa kwanza kuingia kwa room. Like, okay, yeye ndo amekuanga hapo, but mimi ndo nafai kuwa wa kwanza. And then it's also allowed, like, kama umedecide unaoa kama mwanaume wa Kiislamu, you have to shift from this house to a new house. Unaona? Kwa sababu msichana anakuja na nguo mpya. Ikuwe something new, nimeingia pale,
ama new lady. Yani everything ikuwe new. Hata kama umekuwa umetumia vyombo nini, unafaa kufurnish nyumba like vitu zingine zinafaa tu kuwa new, unaona. But pale kuingia, hata sikuingizwa na dua. Ni mimi niliingia nikajisomea tu dua kimoyo moyo ndani. Kuingia napata room iko wazi. Yani ilikuwa 2 bedroom apartment. Room ilikuwa wazi. Watu wanaona huko kitanda yenu. Kuna wengine hata washaingia ndani, families, unaona. And then date 18 ndio date 19 sasa ndio ikuwe nika yangu. Hii date 18 sasa. The guy walikuwa nizi with cookies kwa nyumba. Walikuwa so the guy akaona mamake nikata kula with cookie. Na akikula hii with cookie akiata date 19 angeamkia hiyo nika. Unaona angekuwa menini na angekula mingi. So unaona hizo vitu zinaleweshanga vitu kama hizo. So akatoa hiyo with cookie kapeleka kwa beshte yake. Hiyo ni date 18. Na kuna fai kukua, hii inafai kukua kama sacred place kwa sababu kuna wife wanakuja pale. Unaona vitu zingine, mimi hata malingo zangu zilikuwa zimewekwa kwa the other room. Hata huwezi jua kama nani hata alikuwa anaangalia, na ifai kukua hivyo. Haya, kafunga nikaingia. Room ilikuwa wazi, kila kitu ilikuwa wazi. Tai iko wazi, yani kila kitu tu iko open huko ndani. Mimi nikaingia nikajisomea dua. Tulikaa tu 1 week sawa. The second week sasa ndio vitu zilianza kunini. Na ilianza kukua, tulianza kukosania wapi? Tumepanga kesho tunaenda kuona mzee hosi. Kisha wana mnakuanga kichwa moja. So kupanga hivyo si mimi ndo the wife, nimeamka asubuhi ile venye tunamkanga kupray asubuhi. Tumeamka kupray msikurudi kulala. Nikaanza sasa kufanya usafi kwa nyumba, prepare breakfast, vitu kama hizo. Yeye nilimoja kama amelala. Mnajadiliana kichwa moja venye hata mtu anaweza amka kustretch bed afanye nini like to a man kwa nyumba. So the guy aliamka akaenda kaoga juu kwa room yetu bado kulikuwa na place ya kuoga ndani. Akaingia akaoga, akaniachia vitu za kuchanua ndevu, akaniwekea tu hapa. Hakupanga anything, akaniachia drawer zote zikiwa wazi. Mshaanza mama maisha ya ndoa. So nimeenda kupika chai, nimemserve diko hapo kwa meza like nimemserve. So akiamka akujitoa kunywa, mimi nikunywe, nioge, tufanye nini tuende. Hivyo ndo tulikuwa tumeplan. Mimi naamka naona the guy ameniachia hivyo kitanda like it's a mess. Kila kitu iko chini. Yani ameniachia tu hivyo. So mimi niko like nikaanza sasa kuwa na second thoughts, nikajiuliza kwani huku ni wapi nimeingia? Ama naanza kujiuliza mimi ndo sijareziwa na mwanaume like tujareziwa na dad. Bibi zino vitu zenye wanaume hufanya. So mimi nikanyamaza. Nikaenda nikafanya, nikapanga kila kitu nini. So mimi ndio nyamaza, niko like I'm disappointed juu sikuwa na expect that. Sikuwa na expect anaweza fanya something like that. So ndio tumejitairisha tumeenda. Yeye anaona nikiongea na kina madhe vizuri, anajiuliza mbona naongea na kina madhe na simuongeleshi kwa nyumba. But si eti ilikuwa like simuongeleshi, but for me nilikuwa tu disappointed because niko like tumeamka tumepanga jana tunafai kwenda kuona mama. So vitu kama hizi tu ni kusaidiana. At least ndio tumalize haraka. Na nakwambia the next kesho yake nililetewa kamkutano. Mkutano ya nani? Huyo shek mwenye alitushikanisha alikuja. Akakuja, so ndo kijana anaanza sasa kumwambia, ati sikuamka kutandika kitanda, inafaa nini ya nani? Cause the way the guy alikuwa anaongea, this person utajua tu ni narcissist person. Alikuwa anaongea the same way your dad was talking. Yes. And then Kenya anaongea pale aendi kwa hiyo kitu yenye imefanya watu wa nini kwa nyumba, anaanza kuongea sasa vitu zingine. Anaanza sasa kuleta ati mimi niko na child trauma. Mimi anaanza kuniambia hivyo ati mimi niko na child trauma, sijakaa na baba mzazi, nionyeshe vitu kama kukaa na mwanaume kwa nyumba. So like so mimi niko like kwani tumepanga jana? And then the sheikh hataki niongee. Hiyo ndio ilikuwa the problem kwa hiyo nyumba. So the guy hataki niongee. Anataka tu yeye aongee aje explain. Unaona? And then alikuwa na understand more, ani understand mimi. Unaona vile unaweza understand mtu mmoja and then mtu mwingine mnamwacha tu. Yani like opinion yangu haimati. So hiyo ikakuwa kikao ya kwanza.
tukaongeleshwa. So the guy after ameongeleshwa kwa venye sasa tumeanza kuongeleshwa kuhusu hizo vitu, anaanza kusema ati mimi nimekaa 3 years sijaoa. So hizi vitu nilikuwa nafanywa na mama fua. Unaona, so akona sijui niite ni kiburi ama niite nini. So mimi niko hapo naanza kujiambia guy, ndo hapa haya ndo marriage yenye nilikuwa nataka, basi ndio hapo sasa nishaingia. Hapa ndio kwa kina ndoa. Hapo sasa ndo hakika kina ndoa. Haya, so tukaongeleshwa, mimi nikanyamaza tu. Wewe unaweza jifanya tu mjinga, nikanyamaza mimi nikaongeleshwa nini. Sasa mimi kosa yote sisi kanilalia mimi. Nikakubali, nikasema ni sawa. Tukaenda kwao. Hata sija have a rest, sijafanya nishakalishwa. Ndio tunakunywa chai. Ndio naanza nimekuwa kikao naambiwa shamba yenye kijana yake ako nayo. Na mimi mtu mwenye anaambia hata akili yake bado haijatulia. Niko na a lot of things. Naambiwa shamba yenye kijana yake ako nayo, naambiwa nataka kusimamia MP wa huko, nimeambiwa a lot of things. And then on top kumalizia, mama yake anakuja anaanza kuniambia kijana wangu akileta msichana mwingine kwa nyumba, mkaribishe, mwekee maji sijui aoge, mpikie akule, mtulie. So mimi niko like, and then when mamake alisema hivyo, kijana yake akasema ile siku Zainab atakubali hivyo kutanyesha mvua ya mawe. Najiuliza, mama ananiambia hivyo marriage yangu hata sijakaa hata months. Ushaanza kuniambia story tena na msichana mimi. Kitu ikaanza kunikoroga akili. Haya. So niko na call ya sister yangu, sikushika kwa sababu si niko kikao nimekuwa na wazee. So nikishika itakaa na disrespect hawa watu. Nikasema nikimaliza ndapigia sister yangu. So ndio sister yangu akona sishiki, akacall my ex-husband, akatoka nje. Sasa kutoka nje na kampea news ya dada amepass. So tema amemwambia dada amepass, ndio kijana akakuja akaita babake kwa nyumba. So venye walitoka nje ndio nikasema aju baba ametoka, watu wamenyamaza, sasa ni take hiyo time ni call sister yangu. Venye sasa nilicall sister yangu direct, nenda nikimuuliza babako aje, mumeenda hosi, ametolewa kwa oxygen, amefanywa nini? Sister yangu anakanyamaza, ngoje kwanza nifanye nini nimuulize hizo maswali. And then ndo akaniuliza uko mali umetulia, nataka tuonge. Ni for me time yenye sister yangu akitayarisha huko akiambiwa babangu hatuwezi fanya anything, sasa hii tu ni Mungu tu atamsaidia. Sister yangu alikuwa ashakuwa prepared, me for me I wasn't. So ndio akaniuliza kuna mali umetulia, nikamwambia mimi nimekaa tu. Ndo tumefika hata tumefika ndo tumepewa watoto manguo, ndo natulia. Aliniambia news. Mimi sikudanganya, sijata venye nilitoka kwa hiyo kiti hadi chini. Kwambia mimi I can't handle too much stress. I collapsed. Yani nilifaint. Tukatoka huko sasa mpaka Nairobi. Mimi naweza sema nilia sana cause before dada kwa venye alikuwa, tulikuwa na such a great bond. Kitambo nikiwa mdogo. So dada kazikwa. So after venye alizikwa, after 3 days nikatolewa, nikapelekwa tena nyumbani kwa kina kijana tena. Tulirudi na flight. Hapo sasa ndio sasa naanza sasa kujuana. Mimi bado na grieve. Bado hiyo kidonda tejapona. Babangu hata ni siku 3 tu ndo nimetoka Nairobi nini. So kumbe hiyo time mimi bado niko na shida ya mgongo. Mimi sijui nini. Kumbe the guy alikuwa ameniambukiza chlamydia. Na sijaimwambia mpaka leo. Sijaimwambia mpaka wa leo. Nilimwambianga tu niko na infection. Nimepata tu infection but sijaimwambia. So haya, yote mgongo inanisumbua, mimi nashinda mwana mgongo. Yani na feel too awkward. Akaenda kupiga mtoto sasa amekuja. So hiyo siku ni usiku, sasa ameshachapa mtoto amekuja, sasa kijana amekuja kuniambia pole. So the guy came kwa nyumba. So kurudi kwa nyumba hatukuongea. Kila mtu alilala saidi yake. Kwa sababu why? Ni mwanaume mwenye hata mkiwa na argument, siwezi kuja, hatuwezi ongea. Hata tuko na argument. The guy aliniekea hiyo fearness. Unaona, alikuwa mkali. Tumelala, tumeamka asubuhi, mimi bado mgongo inanisumbua. Mimi nashindwa ni nini? Mbona naumwa mgongo hivi sana? Ama niko na shida ama si? Kwa najiuliza tu hizo maswali. So mimi nikalala the whole day, I'm not feeling okay. But kuna mtu kwa nyumba, kuna mfanyakazi. Unaona, so kama mimi siwezi fanya, kuna mtu mwenye anaweza nisaidia. So the guy
akakuja akaambiwa nimelala the whole day. Badala hata venye mume anaweza kuja akuulize kuna shida gani, uko sawa, mbona umelala siku yote? Ati wewe amka hapo, enda upikie watoto huko chakula, unalala nini? Unalala the whole day. Aje hivyo. So the girl alikuwa ananiongeleshanga hivyo. Mimi namwambia naumwa na mgongo. Akaniambia kwani sasa ndio muone ukue mgonjwa? Haya, so mimi niko like pia mimi nikaanza kujifanya tu kichongumuki na nikajiambia mimi niende niiname huko na venye naumwa na mgongo. Nikiinama huko nianguke, maybe tu labda ni something serious na sijui. Mimi sikuenda kama mimi mwenyewe hata sijakula, ndashughulikia je mtoto. So nikasema tu hata nijikokote nikaenda nikaoga nini at least nionekana feel okay. Ndio sasa jioni bado mtu mwenye amekuongelesha hivyo ni mimi tu bado ndo nilimpikia sapa. Mamake anaanza kuniambia, and then mamake alikuwa mtu ati ananiambia nisiwe kupata umepea mfanyakazi nguo zake za ndani mfulie. So mimi niko like I'm not a kid. Hata tukiwa Nairobi mimi ndo nafuanga. Unaona? So niko like mama pia naye ananiongelesha. Kuna venye kijana ni za kufresh kwa mzazi. Yenye mzazi aone nyu msichana ni mdogo, hakuna kitu anajua. So anakuambia hizo vitu hata mbele ya masista au sister yake mfanye kazi. So niko like haya mimi nikaachana na hiyo story iishe hivyo. So ndio hiyo siku sasa jioni akakuja. Anaanza kuniambia unaweza kaa tuongee juu chakula nilikuwa nishamwekea kwa meza. Ananiambia unaweza kaa tuongee. Mimi nikamwambia acha tu nijistretch hapa kwa kitanda juu kukaa chini manze sasa imeanza kukua ngumu. Sijui mbona naumia na ndani. So kukaa akaanza sasa kuniongelesha, anaanza kuniuliza mbona sijui tunakosana nini. Mimi nikamwambia yenyewe tunafai kuongelelea hii mata juu wewe ndio ulisoma message vibaya. Hata ifai kukua tunakosania. Hizi ni kitu kidogo sana. So ndio tema anaanza sasa kuniuliza ni nini ile happen. Mimi nikamwambia yenyewe watoto si watoto wadogo. Hataki kusikia nikimwambia hivyo. Anza kuniletea sijui watoto msingi ya madisi mzuri. Mimi niko like hata mali brother wangu anasomea pia msingi yake si poa. But kuna venye ako tu kuna sahi yako 8 years anajua what's right what's wrong, anajua kufanya hisi vizuri vitu kama hizo. Akaanza kusema mimi naongelelea watoto wake vibaya tena namfananisha na brother zangu sijui nini. Akaanza kusema mbona unaongelelea watoto wangu vibaya, unataka kufanya watoto wangu wakae wajinga sijui nini. Niko like mimi hata sijafika hapo. Umesikia kuna kitu kama hiyo kweli nimesema? So the guy juu nikasema mimi sitaki kushinda nikisikia hivi vitu. Msi ananimizanga sana. Maneno zake zinanimizanga sana na nazinyamazianga kwa ndani. Alafu mimi ni mtu mwenye siambiangi mamangu ni nini napitia. But yeye ni mtu anything iki happen yeye ndio huwa anasambaza. Ataambia mamangu, ataambia sister yangu, ataambia wazazi wake. So imefika mahali ameambia wazazi wake, hata wazazi wake ashachoka na mimi. Unaona? Hebu niambie ni nini ilifanya ukatoka kwa ndoa? Hiyo siku sasa alinipiga. Yes. Hiyo siku tukiendelea tu kunini juu ananiambia vitu zenye sijaongea. So mimi nikachukua tu earphone nikaweka hapa but haikuwa na anything. Sikuwa nimeweka anything. So mimi niko like mimi sitaki kusikia kenye unasema, wanza unaniumiza. Yeye hataki kusikia. Kuweka tu earphone hivi na kujekelea hivi juu pia mimi mgongo inanisumbua. The guy came. Na venye aliamka na alinipiga makofi papa. So the more ananipiga hivi nakumbuka venye mamangu alikuwa anafanya. Ananipiga hivi na niletea hizo traumas. Alinipiga kanipiga hadi akaniumiza hapa. Hadi nikamuuliza guy nini unapiga hivyo? Akaniambia nitakupiga tena na tena na tena. Mimi nikashout nikaita mama yake. So venye mama yake alikuja kulikuwa na jagi ya maji hapo. So alinua jagi alikuwa anataka kunigonga. Nani sasa? Kijana. Mama yake akamzuia. So akamwambia mama, so nikapigia my mom. My mom akiwa kwa call akasikia kijana akisema na utoke uende kwa huyo mamako. Unaona alitumia hiyo words. And then tena karudi akasema wewe si wa kwanza kufiliwa na mzazi. Yes. What? Mimi nilisha na nguvu. I started packing. So nikaanza kupack. So venye nilianza kupack tena nilishindwa kuhandle all that, nikacollapse. So kucollapse venye unaweza collapse alafu wamekuweka mahali unapata tu baridi na regain nini hiyo kupata hewa. Nikasikia mama yake akisema hii ni nini umetuletea kwa boma. Nilisikia kabisa akisema hivyo. So venye mimi niliamka nikajifanya kuna kitu nimesikia.
So ndo nililala sitting room ya mama yake. So kulala huko kwa sitting room ya mama yake, ati ndo the guy sasa kwa text anaanza kuniambia sijui mzuri nini, ushanigonga, ushaniumiza, ushanionyesha ni mtu type gani, na kitu yenye unanigongea ni kitu tu unaweza handle as a husband. Unaona? Asubuhi kufika 5 mimi nikamka nikaswali, hata sikukunywanga chai. Juu siku hata na appetite, mimi nikapack vitu. Nilikuwa nishapack nikaziweka vizuri nini, nikaenda nikamitisha ID yangu, juu alikuwa na ID yangu time ya airport. Kamitisha ID yangu, mimi nikamwambia mimi acha tu nirudi kwa mamangu. So ndio hiyo time mamake anaanza kulia huko, anaanza kusema usiende sijui nini like, but ushasikia ni nini wamesema. Mimi nikangangana, niweka hapo, nikatoka huko 5. Imagine nilitoka huko 5 nimeenda nimepanda gari, nikalala kwa njia the whole of safari, sijakula, sijafanya nini. So venye nilifika Nairobi, kaambia mamake mimi nimefika. Kafika kwa mamangu, nikakaa siku 2. So kwa siku 2, the guy nikaliambiwa na babake, enda huyu msichana anazenda huko achukue vitu zako za nyumba. Unaona? So the guy came very fast. Alitoka huko akadrive akakuja very fast. So niyo time ananitext, nikamuuliza kwani uko wapi, juu tulikuwa tuna communicate. Nikamwambia mamangu anataka kukuona na ananiambia hata narudi Nairobi. Haya. Akakuja akafika, so the following day ndio amefika. So the following day akakuja kwa mama akauliza kwani nini ilikuwa inaenda. Mamangu atakangi ku handle things very evil na haraka. Kamwambia mimi niko pole, sijui ni pole, nimemfanyia hivyo nini na nini. Akaanza kuomba msamaha. Mimi nilimsamehea, nikarudi. So nikirudi nikifikiria things zitakuwa much easier. But mimi Kingori naweza kuambia kwa hiyo ndoa nimewekwa vikao karibu, imepita hata miezi mingi. Inakaa kama nimekaa 5 months, but kikao yenye nimewekwa pale ni more than sijui. Unaona? Juu kukiwa tuna makosa kidogo instead msolve, ashaleta watu kwa nyumba. Ushetu uongeleshwe, ushaambiwa vitu mingi, ushaambiwa nini. So kurudi ndio madharau sasa yake ikaanza sasa mimi ndio mbaya. Sijui kama unaelewa. So mamake alikuwa shabweka hata na mimi. Juu kila saa ni maneno. Na akisikia kijana wake, mimi wanisikilizi mimi, wanasikia tu pati ya kijana yake. So ndio time sasa ndo nikaamua sasa I'm leaving this marriage. Ilikuwa on Saturday. Yes, on Saturday. Venye sana nilirudi, nilienda usi ndo nijue nini inanisumbua kwanza. Nikaenda usi, nikaambiwa na doc. Kwanza kitu yenye doc aliniuliza mara ya kwanza, akaniuliza are you married? Nikamwambia yes. Ni wewe na yeye nani ana cheat? Mimi nikamwambia, cheating. Can never be me. He can never be me. Nikamwambia mimi So akaniambia it's either your man is cheating because you have this and this and this. Mimi nikanyamazia, hata familia yangu hakuwa anajua nilikuwa na ugonjwa gani. So nikauliza hiki kitu nizaimaliza aje? Juu mimi kusema ukweli, mimi I'm 24, right? Mimi sijaitumia hizi madawa, sijaitumia sijui ndo nini. Mimi sijawahi. He's the first guy. Haya akanipea sijui antibiotics gani zenye sasa zitamaliza hiyo kitu. Akanipatia pia dawa ya appetite juu ili nikosesha pia appetite kabisa. So akanipea dawa ya appetite na hizo dawa. Sasa ndo dawa nilikuwa natumia. For me najua niko na ugonjwa gani. Ulimuuliza? But yes, tulikuja tukasearch kitu yenye inaweza sasa hiyo chlamydia. The guy akaniambia ama ni mimi ndo nimekuletea infection. Mimi nikamwambia mimi hata sijui. Juu mimi hapana. So sikumwambia ni ati ni chlamydia or something, but tulisearch, hata sikumbuki tulisearch ingeaje, but ilileta ndo akaniuliza ama ni mimi ndo nimekuletea infection. Haya tukaanza kuwa na question mark. So the guy akajua ni kama nitajuanga vitu zenye anafanya. Unaona? So akaanza sasa kufanya vitu zenye kabisa nichukie hiyo ndoa. So after nishajua niko na ugonjwa gani, I remember hiyo Saturday sasa nimeshatumia hiyo dawa 1 week. So hiyo Saturday so ndo nafai tena nirudi nijue kama hiyo kitu imeisha. Juu nishatumia dawa. So Saturday gaina wangu hakukua. So ndo sistangu akaniambia basi tungojea hadi Monday tuone kama gaina atarudi. So hiyo Saturday the guy walienda na beshte zake na Manga. Mimi sijui alikuwa ameenda kufanya nini na Manga.
And then the girl kwa ameshaambia mamangu, ambia msichana wako achange kushinda akinipigia simu. Hata nikienda huko kwa mabeshte zangu sitaki ashinda akinipigia mimi simu. Then tena nakuja naambia sister yangu na shemeji yangu, sister yako anipigiangi simu na nimemwekea credit ya 2,000 kwa simu. Mbona apige sijui nini? Sasa nikashinda ndafanya gani niache gani? Kwenda na manga venye alinipigia mwenyewe tu ndo alipiga. Kunipigia nikasikia kwa background niko nasikiliza music, wanafanya nini? He's a Muslim, unaona? Haya, akatoka na manga saa 9 wakarudi. Kurudi hata kukaa kwa nyumba. Akatoka tena. Kaniambia wewe tutaonana. Kufika hapo kwa lift, juu ilikuwa na lift. Kufika hapo kwa lift ananiuliza, na kwani uendi hospitali ama hospitali itaenda lini? Unashinanga tu umekaa kwa nyumba, hakuna kitu unafanyanga. Kanamwambia saa kesho Sunday, juu kesho pia Gaina hawayuko, nitaenda kwa sister yangu, ameniambia nini nimsaidie 1-2. Nimeenda kwa sister yangu. So sijui alifeel aje. Kaniambia sawa. Si uko na fare? Nikamwambia niko sawa. Si Sunday imefika, mimi nimeamka Sunday, venye sasa tunaweza amka kuswali, ile kuamka kuswali toke niliisha. And then ni mtu mwenye kwa hiyo period yenye bado tu naendelea ananichanganya akili, ananiambia niandike expenditures za nyumba, sijui nifanye nini, nijue ni pesa ngapi tunatumia daily, pesa ngapi tunatumia weekly, pesa ngapi tunatumia monthly. Na pia kujaza vitu zote. Haya, toke nikaisha. So amenikasirikia ati juu nafai kujua. Toke nimeisha, yani nafai kumake thanks kwa nyumba run straight. I'm also a human. Unaona, hiyo ni kitu hakuwa na understand pia. Toke nikuisha, mjamaa alifura. Alikuwa ama hakukuwa? Alikuwa, tumeamka siku wote kuswali fajiri. Akafura, akaeka toke na hasira, akaenda huko chini akaekesha toke nini kupanda, mimi mtu aniongeleshi. Na hivyo ndo hakuniongelesha the whole of Sunday. Mimi niko hapo nang'ang'ana. Sasa nikasema, ni shida gani? Huyu mtu akuongeleshi nini tena? Unatry kumuuliza, babe, kuna kitu nimefanya. Ni nini nimefanya this time round? Nijue ni nini nimefanya. Mtu hataki kukuambia nini umefanya. Saa 7 ikafika, simi bado najitayarisha ndo niende kwa sister yangu, nimesha prepare breakfast, nimeweka hapo nini akiamka atakula lunch. Hivyo nimepanga nyumba, mimi nimeenda kuoga. Tunaswalingi pamoja tukiwa kwa nyumba. So hii Sunday yenyewe nikajua mtu ako na maneno na mimi, akaenda kuswali peke yake. Kuswali peke yake nikatoka hadi kwa nini nikamuuliza, kai kwani leo uswali na mimi? Ati wewe mbona unanikatizia uoni na swali? Uoni kuna venye tu mtu anakuongelesha yenyewe unajua hapa kuna maneno. Kajipanga mimi nikatoka nikaenda kwa sister yangu, nikamwambia nimeenda, nikifika nitakwambia. Nikafika kwa sister yangu tukafanya hizo vitu zenye alikuwa ananiambia nimsaidie. Kumaliza ikafika 6 nikaswali, na this guy alikuwa ameniambia by 6 nipate kwa nyumba. Ikifika 6:40 nilala huko maliniko, huko tu ndo nafai kulala maliniko. So ikafika 6:40 nikamwambia nyewe mimi niko kwa jam. So shemeji yangu juu pia hiyo ni information alikuwa ashajua, akampigia akamwambia Zainab ndo ameshatoka, maybe sasa kwa jam but ametoka. Kufika kwa nyumba hakupika. Like mimi nimefika late, ako tu hapo, amenikishia masamaki hapo. Mimi nikasema ni sawa, this is my duty. Kaingia mimi nikaanza kupika. The morning endelea kupika, akaniita. Bado tulikuwa tumeswali isha. Kaniita kaniambia unaweza kuja tuongee, nikakuja. Naanza kuniuliza, mbona shemeji yako ananipigia simu ananiambia umetoka kwani kuna nini ulienda kusema huko? Mimi nikamwambia hata tukua na kikao, mimi sijaenda kusema anything. But the moment yote nilifika kwa sister mimi nili break down. Kasema niuliza uko sawa kweli? Juu ilikuwa tu inaonyesha. Physically inaonyesha tu siko tu sawa. Nika break down. On Monday after nishajulikana nikaenda kwa Gaina nikaambiwa niko sawa. Hiyo ndo the exact time nili make decision ya kuenda. Juu nilikuwa nisha pray sticker. Nika pray sticker, God akanionyesha manze it's the right time you leave. So nikamwambia naenda nikirudi narudi na Masai bag. Hapo ndo nilipakingi vitu zangu na nika decide ku move out. So ndio akakuja. Venye alikuja ametoka kwa beshte yake. So alikuwa kwa beshte yake nikikuwa usi. Kuja kaniuliza umeambiwa nini usi? Nikamwambia ugonjwa imeisha. Kaendelea kupaka, kaanza kuniuliza, kapigia mamangu na madharau, namuuliza umesikia msichana wako amesema hataki ndoa? Umesikia amesema hataki ndoa, hata sasa ni kupack. Mamangu anaanza kumwambia, tena hii tu nimetokea wapi? But for my mom tulikuwa tushaongea naye mchana. Mimi nikamwambia the guy, si tulishaongea na mom na mimi acha tu niende. Juu inaonekana hapa sitakikani. Mimi ndio hivyo ndo nilienda, nikaita cab. So venye alikuwa hapo akasikia hata nikitisha sister yangu pesa ya cab, akaniambia
ukitoka uniekee kifungo yangu hapo kwa mlango. So mimi si nikaenda nyumbani, kufika nyumbani ndio akapigia mamangu akaniuliza msichana amefika. Akaambiwa kakata simu hivyo ndo akatublock. Wow. Hapo ndo alitublokianga hapo hivyo. So kublock ndio nikakaa 2 weeks ndo nikaanza sasa hiyo process ya talaka. So the sheikh huyo mimi naweza sema ndo chanzo, kwa sababu this guy ni beshte, ni mabeshte. Anamjua, anajua tabia yake, anajua kila kitu, but akafanya aoe, akutane tu na msichana tu amuoe, unaona. And then venye alifunganisha hiyo nikaa si venye dini inafaa. Mimi naweza sema the guy hawa tu kuna kitu walikuwa wanataka from me, like unajua before kuwe MP lazima ukuwe na bibi, nasikianga something like that. So the guy alikuwa ananitumia for his own purpose. Si eti anaoa aoe. Cause hata hiyo time yenye nimeenda kuitisha talaka, so lazima nini niambia hawa watu ni nini ili happen. Jua watu walikuwa wanasema mimi nimeolewa na mtu ako na pesa, ati nimeanza sasa marengo mingi. But nilienda nikawaelezea mimi kenye imekuwa ikinikula huko kwa ndoa. So the sheikh anaanza kusema mimi nilienda kuanza kumuongelelea vibaya kwa watu. So mimi nashindwa ni watu wa gani na ni wale watu wawili wenye walinishikanisha. So hapo sasa ndio sheikh akaanza kusema niende kwa chief kadhi, mimi nichukue nini hiyo talaka na 15,000 hivyo, na 15,000 ati ndio mimi ndo nimetoka kwa ndoa sijafukuza. So akaanza kusema sijafukuza. After nishatoka huko washasema niende kwa 15,000 mimi. So mimi niko like acha niachane na hii story juu nikishinda nikibishana na hawa siwezi, sina do. Hawa wako na do and the sheikh anafuata do, unaona. So mimi nikaachana na hiyo story. So hiyo time yenye ndio sheikh ameniambia hivyo, kesho yake tukaita imama akatusomea Qur'an nini. Kesho yake tena ndio the guy aliniunblock from nowhere. Akaniunblock kwanza mimi. So venye unaweza pitia tu hivi TikTok unakutana na video ya your ex-husband anaenda klabu, anakunywa pombe, anavuta shisha, anafanya all that. Na time yenye ukiwa kwa marriage never sikuwa najua hizo vitu zote. And then hakuwa anakuja akiwa mlevi. Hakuwa na sasa sijui alikuwa anafanyanga nini, kwa sababu si alikuwa anashinda huko kwa beshte yake. So for me after nimejua all this nilikuwa like maybe alikuwa anaenda kwa mabeshte zake, kisha kunywa hizo vitu zake, anaoga huko, anafanya nini, ndo anakuja sasa kwa nyumba. And then yote mwenye sasa tukiona nikiwa tu kwa ndoa, kuna mwanamke alikuja kubisha kwa nyumba, anauliza mtaja jina, anauliza sasa your husband ako wapi, ati with cookies, kama ameacha with cookies. So for me niko like with cookies. Hiyo time nikimconfront kuhusu hiyo dem venye alikuja kwa nyumba kuhusu with cookies, the guy aliniongelesha vibaya. Kwanza alikuwa ananitukana. Haya. 2 questions. Ni ukweli alikuwa ana cheat? Yes. Do you regret getting married that fast? Yes, I do. I do regret like vitu kukua hivyo rushed, venye zilikuwa rushed, kwa sababu hawa watu walikuwa tuna nia yao na nini. Walirush hiyo marriage vibaya sana. And then ananifanyia hivyo wakati ndo nahitaji hiyo emotional support at the same time. Yani nilikuwa tu broken. Mimi naweza sema alinipata niko na a lot, akaniongezea a lot and then akaniacha nishi hivyo. Ongelesha wasichana wa age yako saizi mwenye anaweza jipata kwa situation kama yako. What word would you give her? Mimi kenye naweza sema ni kwanza hata before ukutane na mtu, at least unatry juu hata kwa dini nasema unatry kujipea period of maybe 3 months ama 6 months, ujuane na huyu mtu, ujue ni mtu type gani. Kitu ya kwanza sisi Waislamu wenyewe tunafaa kuangalia kwa mwanaume ni character. Kama mwanaume ana character, hiyo story na kukuwa patient na mwanamke na how to treat your wife inamata sana kwa dini. Kwa sababu si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza take care of your wife. Don't make your wife akue na mambo mazito ndani yake. Usimfanye alie, usimfanye atoe machozi. So for me kitu yenye naweza ambia msichana hapo nje kwanza ikifika ni kwa marriage, kwanza soma karakta ya mwanaume, kwa sababu siku hizi Islam tu kwa wengine ni jina, like hawajui
the rights kwa Islam inamaanisha nini, hawajui vitu zenye tunafunzwa pale ndani. Cause for me thought nilipata someone good, someone who will atanifanya ni grow pia mimi kimaisha, mtu mwenye atani support pia, juu hiyo ndo kitu nilikuwa na need most your time. I thought nitakuwa happy, but at the same time uni mtu alikuwa tu na his own purpose kwa maisha, like alikuwa tu anataka kunitumia, na alhamdulillah nilikuja nika find out the truth. Though bado na trying ku come out of it, na trying kujiuliza mbona na ni kwa nini, maybe anaweza kuwa amefanya hivyo. Plus the sheikh, juu tulipigia sheikh tukamwambia tumeona vitu zenye kijana anafanya mtandaoni, hizo ni vitu zenye mliletea msichana wangu, juu mama wangu ndo alimpigia akamuuliza. So the sheikh akasema mambo ya mtandaoni ibaki kwa mtandaoni. Okay. So for me naweza sema Waislamu tu tuache kujifunika na dini, na tunafaa kujua the rights zenye ziko pale. Juu mimi naweza sema tu ni kudhulumiwa. Juu the guy alikuwa alisema yeye ndo amesupport baba yangu, ndo amemlipia bills zote, of which it's not true. Anaenda kusema lies kunihusu. That's not true. Okay. Vitu zote zenye alikuwa anasema kunihusu, hiyo si ukweli. Na mimi tu Kenya naweza sema nimemwachia tu Mungu, amenipitisha hiyo yote. For now siwezi sema niko stable emotionally. I'm trying to recover. Jota nilikuwa na undergo through depression ya mtu tu kuniekelea, na nimewachia tu Mungu. Yeye plus huyo sheikh, wote nimewachia Mungu, lakini asifanye hivyo msichana mwingine. Alright. Utaolewa tena? Kuolewa tena sijui, but nikapatanga tu mtu mzuri mwenye anaweza niinua tu mali niko, like anaweza nifanya pia mimi ni grow kama msichana, cause nime go through a lot at a very young age. Yeah, at a very young age. Na kapata tu mtu anaweza ni support pia emotionally, financially, say stable pia, ni kunisumbua, like na try ku grow pia mimi, na try kujua things, unaona. Hiyo time yenye nafai kujua all that kama marika zangu wengine wakiwa shule wakisoma, mimi ninang'ang'ana na family issues, nang'ang'ana venye nita group ya akili, yani nilikuwa tuna lot. Alright. Yeah. Zainab, thank you so much for your courage to share your story. It is indeed rare to see a Muslim woman, and a lady for that matter, a young lady for that matter, coming out to share some of these things that they go through in the society. They really do that. So we appreciate that courage, and we pray that you find healing, and we wish you the very best. Thank you so much for your time with us and sharing that story. I hope that our audience have learned a lesson or two, including about your religion or faith and the relationship, because sometimes we think they happen to the others, or the people from the other faiths, but you are also now confirming that it also happens within Islam, and you have also challenged those who take it for granted. Thank you so much. Perhaps you can leave your email. Yeah, my WhatsApp number. Yes. My number is right here. 07 98 48 58 13. Yerodie? 07 98 48 58 13. Italeta Zainab Shaban. Thank you so much, Zainab. Thank you. Tuko family, what an eye-opening discussion we've had on this episode of Tuko Talks with Zainab Shaban. I pray that you've learned a lesson and you will work with her, emotionally. She requires that emotional support, and I hope that will be there for her. Until next time, my name is Kingori Wangeshi. Thank you so much for watching.